Nasema asante. Nasema asante. Oh, nasema asante. Ewe Mungu imatena nasema asante. Oh, nasema asante. Nasema asante. Ewe Mungu. Yesu ni Alfa na Omega. Alfa na Omega. Yesu ni Alfa na Omega. Oh, Yesu ni Alfa na Omega. Ewe Mungu. Alfa na Omega. Yesu Alfa na Omega. Yesu ni Alfa na Alleluia. Yesu ni Alfa na Omega. Ewe Mungu. Imba tena nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Ewe Mungu. Imba tena nasema. Nasema, oh, ewe Mungu, ponyaji wangu Yesu, ponyaji wangu, Yesu ni ponyaji wangu, Yesu ni ponyaji wangu, ewe Mungu, Yesu ni ponyaji, ponyaji wangu, Yesu ni ponyaji wangu. Yesu ni mponyaji wangu, ewe Mungu. Imba tena Yesu ni mponyaji, mponyaji. Oh, Yesu ni mponyaji wangu. Yesu ni mponyaji wangu, ewe Mungu. Imba nasema, nasema asante, nasema. Kristo, Mungu wa miungu, falme wa falme, Bwana wa mabwana, wewe Mungu usiyeshindwa, falme wa amani, mwokozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuabudu muda huu Bwana. Nani aliye kama wewe Yesu? Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni shujaa, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ulikufa pale msalabani ili tupate ukombozi Bwana. Tumekusanyika hapa Bwana toka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Umetukusanya watoto wako wa kike na wa kiume ili tule katika meza yako Bwana. Tunashukuru kwa siku ya leo Bwana. Tunashukuru Mungu kwa sababu umetusaidia, umetutetea Bwana. Yale ambayo Mungu yalikuwa mawazo yetu sasa yamedhihirishwa Bwana. Siku ambayo Mungu tulikuwa tunaingoja kwa shauku kubwa, umetujalia kuiona tukiwa na nguvu na afya Bwana, tukiwa na matumaini tele ndani ya mioyo yetu ya kwamba Bwana utatubariki katika mikutano yetu kuanzia siku ya leo ya Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Mkono wako wa rehema utakuwa pamoja nasi ukituhudumia Bwana, ukiganga majeraha yetu, ukiponya magonjwa ya kimwili na ya kiroho, ukitusaidia na kutuongoza na kutufundisha yaliyo maagizo yako Bwana.
mpenzi mwokozi wetu Bwana Yesu, asante kwa yote ambayo umetendeka Bwana kufanikisha mikutano hii. Wabariki watoto wako, na Mungu anapokusanyika pamoja, naomba lile wingu la kimbinguni, ile nguzo ya moto, ile ambayo Bwana iliwaongoza wana wa Israeli, ile iliyomtokea ndugu yetu wa thamani ndugu Branham, idhihirike katika mikutano hii Bwana. Tukakuone katika viwango vya juu kabisa, tukakuone katika hatua ya juu kabisa Bwana. Wabariki wote walioko safarini ambao Mungu anasafiri kuja mahali hapa. Wabariki wachungaji, wabariki mashemasi, wabariki wadhamini, wabariki wahudumu wote wa sherehe wa mkutano hii Bwana Yesu. Ninaomba tukakuone wewe. Tunapoanza mikutano hii, tunaanza katika jina lako Bwana Yesu Kristo, tukivunja nguvu zote za giza, mapepo tukimiliki malango yote ya adui katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka yote chini ya uangalizi wako, chini ya uongozi wako, chini ya utawala wako, chini ya uratibu wako Bwana Yesu. Wewe ukayafanya yote kuwa mema katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Napoanza Bwana, uanze pamoja nasi, uendelee pamoja nasi hadi mwisho, ufike pamoja na sisi, sababu wewe ni mwanzo hadi mwisho. Tunaomba haya katika jina lako takatifu Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba tuketi. Aniongoza popote ni mwanamume siku zote, kwa ajili ya dunia aliuoka koni, naongozwa naongoza siku kucha. Ciao.